Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Walei Tuzungumze, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mlei kujifunza au kuelewa mambo mbalimbali hasa yanayohusu uongozi, lakini pia kufahamu mambo mengine katika jamii. Mimi ni Selina Joseph, ndani ya studio niko pamoja na mgeni wangu. Mgeni wetu, karibu sana. Asante sana. Mimi naitwa Jennifer Masishanga, ni mratibu mjitoleaji wa Stella Maris, utume wa bahari. Haya, ndio mgeni wetu ambaye tuko naye katika siku ya leo. Bila shaka vipindi vilivyopita tulikuwa nao pia Stella Maris, yani utume wa bahari au nyota ya bahari. Basi tunakukaribisha sana. Kama umewahi kusikia jina hili au bado hujawahi kusikia Stella Maris, basi leo utaweza kusikia, lakini pia utafahamu utume wao ndani ya kanisa na kwa jamii kwa ujumla, wao wanafanya nini. Na kabla basi hatujaendelea mbele, nimkaribishe dada Jennifer tuweze kufungua kipindi chetu kwa sala. Asante dada Selina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Maria, nyota ya bahari, mwanga wa kila bahari, waongoze mabaharia wanaposafiri katika bahari zote zenye giza na dhoruba, ili wafike salama katika bandari ya amani yenye mwanga aliowaandalia yeye aliyekemea bahari na kuituliza. Tunaposafiri katika bahari za ulimwengu na kuvuka majangwa ya nyakati zetu, utuoneshe Maria tunda la tumbo lako, maana bila mwanao tumepotea. Tuombee tusishindwe kamwe katika safari ya maisha, ili katika moyo na akili, katika maneno na matendo, wakati wa dhiki na wakati wa utulivu, daima tumtazame Kristo na kusema, ni nani yeye hata upepo na bahari zinamtii? Mama yetu wa amani, utuombee. Nyota angavu ya bahari, utuongoze. Mama yetu nyota ya bahari, waombee mabaharia, utuombee sisi. Amina. Na mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tumeanza katika kipindi chetu cha Walei Tuzungumze. Basi kama ilivyo kawaida, moja kwa moja nimkaribishe dada Jennifer ambaye ni mratibu katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Na pengine utakuwa nakumbuka kipindi kilichopita kuhusu Stella Maris. Ni nini ambacho mlikizungumza? Tumfahamishe mtazamaji wetu kwa ufupi. Kwa ufupi, kipindi kilichopita alikuja Padri Patrick Musumba, ambaye ni misionari wa shirika la Missionaries of Marian Hill. Alizungumzia zaidi changamoto Stella Maris ni nini, historia yake na changamoto za Stella Maris. Kwa kifupi nafikiria alisema kwamba Stella Maris ilianza mwaka 1920, alafu mwaka 1922 Baba Mtakatifu wa wakati ule akahalalisha, na ulianzishwa na mtu binafsi tu na padri mmoja ambao walienda kuangalia mabaharia katika fuko huko Uingereza, Glasgow. Akaangalia akasema, watu wanaishi maisha ya shida sana, wanahitaji upendo. Kwa hiyo kwa roho yake ya upendo akaenda kule akawasiliana nao, akawa anawapa huduma, na kanisa likaona kwamba hili ni jambo bora. Kwa hiyo likachukua, ndo likaunda utume wa bahari. Utume wa bahari. Kwa hiyo huu utume wa bahari au Stella Maris, tunaweza tukasema ni NGO au ni nini? Maana tunaposema utume wa bahari bado hujatufafanua vizuri hapo. Stella Maris ni chama cha kitume. Ndiyo. Kama ilivyo Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria. Kazi kubwa ya chama cha kitume ni maombezi na matendo ya huruma. Sasa kawaida katika hivi vyama vyetu mtu anaposema matendo ya huruma, tunajikita kwa matendo ya huruma kwa ujumla. Yaani mtu anaweza kaenda akasema mwaka huu tutakwenda kwenye nyumba ya watoto yatima, mwaka ujao tutakwenda kwenye nyumba ya wazee, mwaka unaofuata au muda unaofuata, au hata mwaka huu tutakwenda kwa wagonjwa. Lakini Stella Maris ina kitu kinachoitwa mandate maalum. Yaani ina huduma rasmi ambayo Stella Maris inatakiwa itoe. Ukizingatia nyota ya bahari maana yake Stella Maris maana yake nyota ya bahari, na nyota ya bahari ni mama yetu Bikira Maria.
basi kazi yetu ni kuwahudumia watu wa baharini. Na unaposikia baharia, haimaanishi kwamba ni mtu ambaye anasafirisha meli tu ya mizigo. Baharia ni mtu yoyote ambaye anatumia chombo cha maji kutafuta maisha, whether kwa kuajiriwa au kwa kuwa nacho mwenyewe, na katika maeneo yote kwenye bahari, maziwa makubwa na mito. Hata serikali inaposema inahudumia au inaweka bandari kwa ajili ya mabaharia, wanaweka bandari pia na kwenye maziwa. Kwa utume wenu umejikita katika bahari, maziwa. Vipi kwenye upande wa mito? Pengine kuna mito mingine mikubwa sana ambayo pia wavuvi na watu ambao wanahusika na hivi mitumbwi na nini wapo pia huko. Stella Maris, mmeitazamaje hiyo? Kwa sababu kweli Stella Maris inaangalia wavuvi wote bila kujali wako wapi. Nafikiri pia kuna wavuvi wa mabwawa. Juzi nafikiri mtu wa Mbu kulikuwa kuna changamoto, kuna familia ilipata changamoto kwa mtumbu ulioko ndani ya bwawa la nyumba ya Mungu. Kuzingatia nyumba ya Mungu iko Kilimanjaro. Kwa hiyo hakuna mipaka kwenye hakuna mipaka. Ili mradi tu huyo mtu anafanya kazi ndani ya maji. Yes. Haya. Basi mtazamaji, tuweze kufahamu sasa siku ya leo dada Jennifer pamoja na utume wa Stella Maris, utume wa bahari. Leo tunazungumza nini hasa, tuweze kumfahamisha mtazamaji wetu? Leo tunazungumza jukumu la Mkatoliki mlei, kujitolea. Tumepewa kuna tunaita kwa Kiswahili ni kabrasha la Baba Mtakatifu linaitwa Laudato Si. Ambalo linazungumzia swala la kutunza mazingira. Na katika kutunza mazingira ni kwa ajili ya hii Katoliki ya Mungu iwe salama, na tunaoishi humu ndani tuishi kwa usalama wa kiafya ya roho na mwili. Kwa hiyo leo tunazungumzia kuhusu na tunahamasisha kuhusu kujitolea kwa moyo wa upendo, kuwahudumia hawa mabaharia na wavuvi, na kuwapatia mahitaji yao pale inapowezekana. Yaani kwa kifupi tunafanya matendo ya huruma kwa vitendo, kwa hali na mali, pamoja na kwa sala. Haya majitoleo au kujitolea au wajitoleaji mnawapata kutoka wapi? Wajitoleaji wanatoka uzuri wa Stella Maris ni utume wa Kanisa Katoliki, lakini kutokana na kwamba kuna mandate ya kuhudumia wavuvi na mabaharia, hatuangalii dini. Kwa hiyo tunatoa wajitoleaji wetu sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza kabisa wanatoka katika Kanisa Katoliki kwa ajili ya sala na maombi, sawa? Lakini vile vile pia wajitoleaji tunawakaribisha kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti bila kujali dini, jinsia wala hali ya maisha. Watu wenye taaluma tofauti tofauti, na unajua karama anazozitoa Mungu, yeye anaweza akampa mtu yote anayetaka karama zake. Hachagui tu kama huyo Mkatoliki au Mkristo au Muislamu. Kwa hiyo kama mtu ana karama ambayo inaweza ikasaidia wavuvi na mabaharia, basi anakaribishwa kuja kuwa mjitoleaji. Hakuna mipaka. Ile mradi tu awe na roho ya upendo na awe tayari kusaidia. Kwa mfano awe na taaluma ipi? Kutokana na changamoto zilizopo, basi taaluma zinaendana na changamoto. Kuna mahali hapahitaji taaluma zaidi. Kutoka kwenda kusikiliza, kusali pamoja nao, kutafuta michango na kuwachangia. Mfano kama wavuvi wapate vifaa vya usalama, akienda baharini aende arudi na yule samaki, sio aende watu 10 warudi watu 5. Nyinyi mnakula samaki, watu 5 washapotelea huko baharini. Yule baharia ambaye anasafiri na meli kutokea nchi moja hadi nyingine, unawapelekea, wanasema mnaweza mkapeleka vifurushi vya upendo, ambapo kule ndani kunaweza kukawa kuna vitu vya sala, rozari, vitabu vya sala. Mnaweza mkawapelekea vocha za simu, au mkawapelekea katika eneo parokia ambayo ipo karibu na fukwe au bandari, ikawa na labda bando ya wifi.
kifaa kile kikaenda kule, wakatumia kuunganisha simu zao, wakapigia familia zao kule waliko. Kukatokea labda mtu amekuja mawasiliano, kuna wengine wataalamu wa mawasiliano, mtu amekuja ametoka nchi, mfano sasa hivi kuna vita maeneo, bahati mbaya meli imepita sehemu, ndugu yetu mmoja akapata changamoto akafariki. Akirudi hapa, basi tujitolee kwa wingi kumpokea, kuisaidia familia yake, kuichangia, kusindikiza msiba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitaji taaluma, vinahitaji tu mtu ana roho ya upendo. Alafu taaluma inakuja pale ambapo mfano tunaendesha ofisi. Hapa sasa hivi kwa sababu Stella Maris ina miaka miwili. Na katika hii miaka yetu miwili kuna masuala ya kitaasisi katika kanisa, kukiundwa utume mpya. Kuna vitu vya kupitia mpaka sasa mfike mahali sasa mnaweza sasa mkaisambaza. Tumefika mahali sasa pa kusambaza utume kila mahali, na tunashukuru sana mababa maaskofu, askofu wetu wa jimbo la kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddeus Ruwa'ichi ametupokea kweli, na ndio alizindua miaka miwili iliyopita tarehe 28 Juni mwaka 2024 ndio alizindua rasmi. Kwa hiyo sasa katutuma, akasema sasa inendeni mkahotoe huduma, na watuma nendeni. Kwa hiyo sasa kwa hiyo ofisi inahitaji watu wa uhasibu, watu wa kuendesha ofisi, watu wa rasilimali watu wa kusimamia miradi. Alafu huko katika jamii za wavuvi kuna swala la maendeleo. Kuna hitaji wataalamu wa kufundisha masuala ya usalama, kuna hitaji wataalamu wa kufundisha aina tofauti za ujasiriamali, kuna hitaji wataalamu wa afya, kwa sababu wengi unakuta kutokana na kipato chao kidogo waoga, anaona akienda hospitali itakuwa sijui ni shilingi ngapi, ile samaki 2-3 alizozikusanya pale, je inakuaje? Tunahitaji wataalamu wa kutafuta masoko, tunahitaji watu wa kujitolea kujadili masuala yao, kuangalia kama sera inawabeba vizuri, na kama haiwabebi vizuri basi kufikisha kwa lugha inayoeleweka kwa serikali, ili nao waandae mazingira ya hawa wavuvi wetu na mabaharia, mambo yao yaende kiwepesi zaidi. Haya, mtazamaji, umeweza kusikia mwenyewe namna ambavyo utume huu wanafanya kazi. Labda tuje ndani ya kanisa Katoliki, mnazifikiaje hizi parokia ili kupata hao wajitoleaji kama ambavyo umetuambia hapa? Kusema ukweli tunashukuru sana vifaa vya mawasiliano na media. Kwa sababu tunavyoongea namna hii, huwa tunapata simu kutoka kwa parokia tofauti. Wanapotupigia simu wanataka kuanzisha utume kule kwao, sisi tunawasikiliza, tunachukua taarifa zao, alafu tunawatumia nyenzo kama ni sala, kama ni yani tunawatumia nyenzo kwa sababu katika kila utume una sala za kawaida zile za kanisa za kawaida, alafu kuna sala rasmi ambazo zinaendana na utume husika. Kwa kama mlivyosikia hapa sasa hivi, sidhani kama kuna watu wengi, na hata hii sala pia ni ngeni kwetu kwa sababu ndo tunaianza. Hii sala imetungwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kwa ajili ya mabaharia, yani kwa ajili ya watu wanaotumia vyombo vya bahari kwa ajili ya kujikimu. Na tukisema baharia, tunatumia baharia hata wale wa kwenye mito na kwenye maziwa. Mradi unatumia chombo, unaingia ndani cha maji, wewe ni baharia. Kwa sababu hata sheria na sera zinapotengenezwa, wale wanaangukia chini ya baharia. Huwezi kumuita mtu maziwa au kumuita mtu mto. Inabidi watu wanaitwa mabaharia. Inamsababisha mtu aelewe ni mtu gani unamzungumzia kwa wepesi zaidi. Kuna shughuli na maji. Shughuli na maji. Kwa hiyo sasa sala kama hii ya sala kwa Bikira Maria Nyota ya Bahari, unakuta ndio kama hizi ndo zinakuwa sala zile special. Kuna sala inaitwa sala ya mduara wa upendo, ambao ni sala ya rozari, lakini inasaliwa kwa siku 5, lakini kule kuna wakati wa kila siku ya hiyo rozari kuna ombi special kwa ajili, mfano kuna siku katika ile majuma 5 kuombea mabaharia, kuna siku ya kuombea wavuvi, kuna siku ya kuombea wajitoleaji wa Stella Maris, kuna siku ya kuombea familia zao. Kwa hiyo na kuna siku ya kuombea mazingira ya bahari.
Haya basi, tuende moja kwa moja tuweze kufahamu kama ambavyo umesema, yani jukumu hili hasa liko kwa Wakatoliki. Pengine ni makundi yapi ambayo mnayafikia au mnahitaji waingie katika kujitolea? Yapo makundi rasmi ambao umesema nyinyi, kwa mfano si tunahudumia mabaharia, lakini tunahitaji makundi haya, makundi specify vitu kama hivyo? Namshukuru Mungu, katika kanisa Katoliki kuna utajiri wa watu. Na katika utajiri huo wa watu kuna utajiri wa taaluma. Kwa hiyo hatuna makundi specific. Tulicho nacho ni huduma. Kwa hiyo mtu ambaye yeye anawiwa kwamba mimi utume huu ni mahali ambapo mimi taaluma yangu naweza kufanya kazi. Wewe unatutafuta. Hata kama wewe ni engineer, tutakutafutia watu wa boti, ukawafundishe kuandaa boti zinazofaa kwa ajili ya wavuvi, ili wasitumie vile vingalawa vidogo vidogo. Unajua kile kitu kikipigwa na maji mara 2 mara 3 kigeuka hivi, tumepoteza mtu. Kwa hiyo yani wewe ukipiga simu ukasema jamani, mimi taaluma yangu ni ningependa kujitolea. Mimi ni daktari, sawa, wa macho. Tutakwambia okay, twende kwenye tunafanya warsha, karibuni muangalie, watu wetu watakuja, watu wavuvi, au kama wavuvi watakuja, mtawapima macho, mtakuja kugundua kumbe anapokaaga kule haoni, ana changamoto za macho. Tiba nyingine zinahitaji tu dawa kidogo, lakini asilimia kubwa ya Tanzania kwa kuogopa kutibiwa, kuogopa bili kubwa ya hospitali, huwa tukijisikia tumbo linauma tunameza kidonge. Nina jirani yangu juzi ameenda akakuta utumbo ulishatoboka zamani, yeye alikuwa anameza vidonge tu. Kwa hiyo sasa tunawafikia watu kama hawa, tunawasaidia vipi? Kwa sababu anaangalia kipato chake, anafikiria kule kwanza ukienda consultation daktari maybe shilingi 100,000 au 50,000 mtaala. Alafu mara vipimo, sijui nini. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira hayo, hata madaktari tunaweza tukasaidiana, wataaluma wa mfano. Mtu mmoja alijitokeza mjitoleaji juzi ambaye alikuwa anaitwa, ambaye tulikuwa naye leo asubuhi kwenda kutoa maboya, anaitwa Deus Kato Kahwa. Yule ni mtaalamu wa kufuga baharini. Sio tunafugaga wanyama, mbuzi, kondoo, nini. Yeye anafuga samaki. Ufugaji baharini. Watu wanapanda mahindi, sijui na nini, yeye anaelimisha kuhusu kupanda mwani. Kwa hiyo naye zaidi ya wavuvi, zaidi ya kuvua. Kuna umezaliwa katika familia ya wavuvi, alafu kiangalia maji hivi unatetemeka, usipo utakuweka kidole mle. Au watu wanaweza kukanyaga, lakini kwenda kwenye maji makuu unaoga, lakini huko kwenye familia za mvuvi. Unaishi pale karibu. Sasa unafanya nini? Basi unaanzisha shamba pale, unapanda mwani. Ukivuna unapata na wewe pesa. Kuna vitu vinaitwa sea cucumbers. Unapanda. Ukivuna unajikimu. Wakati wengine wao wanakwenda kuvua samaki bahari kuu. Kila mtu kwa taaluma yake anaweza akatoa mchango wake. Hatuna vipimo wala mipaka. Na vipi kwenye upande wa vijana? Stella Maris inawafikia kwa namna gani? Kama tulivyosema, tuna tovuti, tuna website na tuna Instagram. Alafu pia kama tulivyosema, tuna vipindi vya redio na vya TV. Kwa sasa tumekuwa tukitumia vipindi vyetu vya kanisa Katoliki vinavyotoa huduma ya kama hivyo unavyosema, hichi ni kipindi cha walei, lakini tunapoendelea huko mbele tutaanza vipindi vya huduma za jamii, yani namna ya kuwaelimisha jamii kuhusu maendeleo yao wenyewe kutokana na bahari. Na tuna mapadri ambao ni wadau wa Stella Maris kwa sasa, ambao nao ni sehemu ya Stella Maris, ambao wako kwenye parokia zao. Kwa hiyo pia tunakaribisha, ndio maana tulizungumza mwanzo kwamba tuna katika watu ambao wajitoleaji kuna makundi tofauti. Kama utaniruhusu baadaye kuwataja, ili iweze kusaidia kujua nani anaingia wapi. Itapendeza, na pengine tunaweza tukapata nafasi hiyo ukawataja, kama umewaandika basi moja kwa moja ukatusomea hapo, na kila mmoja pengine ukiwa hapo nyumbani unaweza ukajijua, nipo kwenye lile kundi la wajitoleaji, yani nina moyo ule wa kujitolea kwa ajili ya kusaidia na kuhudumia watu wanaofanya kazi ndani ya bahari. Na kama tunavyojua, kama dada hapa amesema, kimtumbu kinaweza kikaenda mara moja mara mbili, halafu kashangaa basi mmemkosa mtu. Na je, familia za wavuvi, familia za hao ambao wako katika bahari, wana maisha gani? Wana wasiwasi au wanakuwa namna gani? Karibu uweze kututajia hayo makundi, pengine utaweza kuona na kuonja utamu wa kuwa miongoni mwa wajitoleaji.
Asante sana dada Selina. Kuna wajitoleaji wa kutembelea meli. Hawa wajitoleaji wanakwenda kule, wanasali nao, wanawasikiliza. Saa nyingine unaweza kufika kule ukakuta mtu anaumwa vibaya sana. Kwa hiyo kinaomba kibali, Stella Maris wanamchukua yule, wanaenda wanampeleka, anapata matibabu, alafu anarudishwa kwenye meli. Wengine labda wanahitaji vitabu vya kusoma, wengine wanahitaji kununua vitu. Mwingine amefika anasema jamani, mimi nikirudi nyumbani nataka nimesikia Tanzania kuna mambo mazuri, nataka nipeleke hata zawadi 2-3. Kwa hiyo tunafanya na uwezeshaji wa namna hiyo, kwamba unamwombea kibali, anapewa kibali, anatoka, mnampeleka mahali pa kununua vitu, anachagua vitu vyake, anarudi kwenye meli. Mnakuwa ninyi ndo mnamwekea dhamana, mnamwekea dhamana kupitia na kwa ruhusa ya serikali. Kwa sababu lazima serikali iruhusu. Na wanapewa kibali cha muda mfupi. Na kama kuna wasindikizaji wao wa serikali ambao wanatakiwa waje nao, basi tunaenda nao wote. Na kuna wajitoleaji wa kutembelea fukwe za wavuvi. Hao wajitoleaji wa kutembelea fukwe za wavuvi ndio wale ambao wanakwenda kusikiliza changamoto. Kwanza kuna kuorodhesha. Kuna katika Tanzania imepanga vizuri uongozi wa fukwe. Kuna kitu kinaitwa Beach Management Unit, ambapo ni kama ni chama pale ambacho chenyewe kinasimamia fukwe yake, landing site pale ambapo wanatua zile boti, kuangalia wana viongozi wao wako vizuri, lakini pia wale ndo wana changamoto kwa pamoja. Kwa hiyo mnakwenda mnawasikiliza, mkishawasikiliza sawa, mnaorodhesha kwanza Beach Management Unit, mnaorodhesha idadi ya watu, taaluma zao, mpaka wachuuzi, yani ni wavuvi. Alafu wakati wa kupeleka huduma tunajua tunapelekea watu wangapi, kwa sababu huduma inatakiwa ipange kwa idadi ya wahitaji kwa eneo husika. Alafu kuna wajitoleaji wa maparokiani. Hawa ndio msingi kabisa, kwa sababu Stella Maris ni chama cha kitume. Kwa hiyo kuanzisha chama cha kitume katika parokia yako au kitongoji chako, sala na maombi pamoja na majitoleo. Yani sio lazima uwe parokia za pembezoni kuwa muombezi wa Stella Maris. Sio lazima kabisa. Mama yetu Bikira Maria yuko pote. Yuko pote. Ni mama wa wote. Mama wa wote. Kama nilivyosema, kuna wajitoleaji wa ofisini, sawa? Kuna watu wenye taaluma husaidia kwenye kufanya kazi kwenye kompyuta, mitandao ya kijamii, kuendesha mitandao ya kijamii, kukusanya takwimu, mawasiliano, kutafsiri, kwa sababu unaweza kukuta tunapewa miongozo kutoka nchi nyingine ambayo ilishaandaliwa tayari. Badala ya kutunga upya ile miongozo, kama inatufaa basi inatakiwa ifasiriwe kwa Kiswahili ili ikipelekwa kwa jamii husika waweze kupata faida ya miongozo ile. Kuna ubunifu, kama unaweza wakabuni kitu cha kufanya. Mfano, kuna mmoja alibuni akasema, unajua nini, ingekuwa ni vizuri kwamba Stella Maris ili kuwapa tu burudani, kuwe kuna ligi ya Stella Maris. Bahati mbaya mwaka huu hatukufanya ligi hiyo kwa sababu ya mambo ya uzinduzi rasmi na nini. Sio uzinduzi rasmi, yani kujitokeza wazi rasmi, kwa sababu uzinduzi rasmi ulishafanyika. Lakini tulishafanya ligi kama watakumbuka mwaka jana, tulipiga ligi ya Stella Maris, wakapata kombe. Mfadhili alikuwa ni Puma, akatuma na vifaa, watu wakavaa, wakacheza, wakapewa na makombe. Kwa hiyo kwenye tovuti yetu mtu akienda atakwenda kukuta. Na kuna wataalamu wajitoleaji ambao kama nilivyozungumzia, kuna madaktari, wanasheria ambao wanaweza wakawasaidia wana Stella Maris kuelewa mikataba yao. Wale walioajiriwa kwenye boti za nani, unaweza kaona unaonewa, lakini kumbe ukuelewa mkataba. Alafu ukielewa mkataba, basi utafanya kazi kwa uwepesi zaidi, kwa sababu utajua mipaka yako ni ipi na nafasi yako ni ipi. Walimu, wahandisi, maafisa wa usalama, wataalamu wa mazingira na wahasibu. Wengine tunahitaji sasa, hawa ni msingi sana. Wanaitwa marafiki wa Stella Maris. Marafiki wa Stella Maris. Rafiki wa Stella Maris kazi yake rasmi zaidi ya maombezi, sawa, ni mtu ambaye anasaidia kufanya harambee ili tupate fedha za miradi ya kuwahudumia wa mabaharia na wavuvi. Mfano, leo tuna marafiki wa Stella Maris waliotoa maboya, majaketi ya kuelea, life jacket, ambayo walitoa, tumeenda kukabidhi kwa BMU ya Kawe. Na sababu kubwa ya kwenda Kawe leo ilikuwa ni kuzindua ushiriki wetu katika mpango wa mafunzo ya usalama ambayo yanahusisha nchi 3 za Ziwa Victoria, Uganda, Tanzania na Kenya.
Kwa hiyo tulienda pale ili tuchukue, kama tulivyosema, tuwasikilize. Tunapoenda kwenye mkutano tunakwenda kabisa na video ambazo zina wao wenyewe wanazungumza, wanaeleza changamoto zao, ili hata kama kutatokea masomo au mafundisho yaundwe kwa mfumo wa kukidhi na kutatua maeneo husika. Kama ni bahari, kama ni ziwa. Na kama tulivyosema, kuna waombezi na watawa. Watawa ni mapadri na masista na wengine wa kike na wa kiume. Tuna watawa wengi na parokia zinaendeshwa na watawa. Kwa hiyo tunaita wito kwa maparoko wote wa Tanzania watusaidie kuanzisha na kuhamasisha utume wa bahari, na wale wa pembezoni watuunge mkono katika kuunda mahali salama pa wale wavuvi na baharia kwenda kupeleka changamoto zao ili zitufikie sisi, kwa sababu kwa uchache wetu tulivyoanza hatuwezi kufika pote. Huu ndio muda sasa tunahitaji wajitoleaji wa kutoka kwenye maeneo hayo ambao Stella Maris ambayo tunasimamia utume kitaifa. Basi tuwe na mikono na miguu kule. Sisi wote ni mikono na miguu ya Yesu. Lakini sasa kila mtu kwa nafasi yake kwenye maeneo husika. Hao tutahitaji watawa. Alafu kuna wajitoleaji wa utetezi. Hawa mara nyingi wanaangalia mazingira ya kazi, uchumi pamoja na maendeleo ya katika watu wanaojikimu kwa kutumia bahari. Kwa hiyo masuala ya sera, sheria, haki za wafanyakazi, usalama kazini, mazingira, kupinga biashara haramu, kulinda watoto wanaotegemea uvuvi, kukuza usawa wa kijinsia na kulinda haki za wanawake katika sekta ya uvuvi. Au wanaitwa watetezi. Kwa Kiingereza watasema advocacy. Wanasimama kati ya wale wavuvi na watu wengine wote, kuwafikishia wale watu mahitaji ya wavuvi na kwa kujadiliana kwa niaba yao namna ya kuandaa mazingira ili maisha yao yasiwe magumu. Kama sekta nyingine zilivyokuwa na sheria na sera ambazo zinakidhi mahitaji. Sawa. Basi tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaweza kuona ni changamoto zipi ambazo Stella Maris inakutana nazo, na kwa wakati huu wana uhitaji huo wa wajitoleaji. Pengine hata tupatia namba ambayo tutaitumia, lakini wewe pia kama utakuwa na swali, nambari zetu zinapita hapo chini, unaweza kuuliza swali na dada Jennifer yuko hapa ndani ya studio, ataweza kushiriki na kukujibu swali lako. Kama unataka kuwa mjitoleaji, basi kadhalika atatuelekeza namna ya kuwa miongoni mwa wajitoleaji kwa Stella Maris. Mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, bila shaka umepata ile shauku wewe kama mjitoleaji mpya. Mjitoleaji mpya sasa hivi ungependa kufahamu ni namna gani unaweza ukajiunga na Stella Maris ukawa mjitoleaji ambayo utajitolea pengine kwa sala, pengine kwa vitu, pengine kwenda huko kuwatembelea hao watu ambao wanafanya kazi za bahari au mabaharia. Dada Jennifer, karibu sana. Tuweze kufahamu kwa urefu, pengine mtu anapotaka kujitolea anafanyaje, njia ipi aitumie? Okay, mtu anayetaka kujitolea kutoa huduma ya Stella Maris, kwanza yeye mwenyewe tayari moyoni kwamba bwana, mimi najitoa, kwa sababu sio kazi nyepesi. Kuhudumia watu sio kazi nyepesi. Unatakiwa uwe mvumilivu, usiwe muoga, uwe mjasiri na uwe ni mtu wa harakati. Yaani sio mtu wa kufuatiwa hapo nyuma, fanya hichi. Yaani uwe mwenyewe umejitoa kwa uhakika. Utawasiliana na sisi, utatutumia jina lako, mahali ulipo na ungependa kujitolea vipi. Sawa taaluma yako, au hata kama huna taaluma sio lazima, lakini unasema mimi ningependa kujitolea vipi. Kwa watu wenye kujitolea kwa ajili ya sala na maombi,
tutawatumia nyenzo kama tulivyosema. Sala za kanisa Katoliki zinajulikana pamoja na sala binafsi, lakini kuna sala za ziada ambazo ni rasmi kwa ajili ya kuombea mabaharia na wavuvi. Sasa ukishazifahamu unaweza na wewe mwenyewe kuongeza za kwako, kwa sababu sidhani kama kuna kipimo kwenye kumwomba Mungu au kwenye maneno yanayotakiwa kutumiwa. Huu unakuwa ni mwongozo. Ukishawasiliana na sisi either kwa WhatsApp au kwa ujumbe mfupi, ukishatutaarifu wewe ni nani na uko wapi. Kama ni wa parokia za pembezoni, kwanza kama ni parokia ambazo haziko pembezoni, haziko maeneo yote ya uvuvi, ujitoleaji wako utakuwa zaidi kwenye sala na maombi pamoja na matendo ya huruma. Kama unataka kuchangia au kununua vifaa kwa ajili ya kuwapelekea wavuvi na mabaharia, au kuchangia watu kusafiri kwenda kuwahudumia mahali ambapo walipo wataalamu, kupeleka wataalamu huko. Mjitoleaji wa maeneo ambazo ziko karibu sasa na fukwe, lakini pia tulizungumza kwamba kuna uvuvi wa ndani, ndio ambao hapo karibu na uvuvi wa ndani, utajitolea kwenye chama cha kitume cha sala na maombi, alafu utapata fursa ya kuwafikia wale wavuvi, kwenda kuwasikiliza. Kama mtasikia kuna sehemu tulikuwa tunasema kwenda kuchukua takwimu, kusikiliza changamoto zao, kama kuna vifaa vimeletwa basi wewe unapeleka. Kama parokiani kwako kuna nafasi kama kaholi kadogo, basi mara moja kuwaita pale kwa pamoja, kukaa nao, kula nao pamoja, kuwasikiliza na kuwafuatilia maisha yao ya kikazi, pamoja na kuwasikiliza kama kuna changamoto nyingine zote za kifamilia ambazo walizonazo, ili wapate ushauri na saha. Alafu inakuwa ni vyema tukifanya kazi na mapadri wetu. Kwa hiyo unaweza kuta mwingine labda amepata changamoto ya kiafya, anahitaji upako, anahitaji mafuta ya wagonjwa, mpako wa wagonjwa, basi mtaarifu padri. Mnakuwa mnatoa huduma za kukidhi mahitaji ya kiroho, sawa, kwa matendo, pamoja na kusaidia maendeleo yao. Kama mnaweza mkaunda vikundi vya usafi. Unajua beach kunakuwa kuchafu sana. Kwa hiyo kwenda kuwahamasisha kuhusu na kufundishana kuhusu masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira. Kama mnaweza mkachangia kupatikana eneo la kuhifadhi machupa, matakataka, ili ile bahari ikichafuka, wale samaki mnao wala wanakuwa nao hawana afya, wanakuwa hawanaleta vitu ambavyo sio vizuri unapokula. Kwa hiyo ni vizuri pia kusaidia kwenye usafi wa mazingira. Mnaweza mkapanga siku kila mara 4 kwa mwaka, kila baada ya miezi 3 mkaenda kule mkaambia jamani piteni tena tuangalie ilikuwaje mwaka jana, mkawekeana miongozo, alafu mkafuatilia kama vile inaenda vizuri. Na labda ni wakati sasa mzuri uweze kutaja nambari hiyo ambayo wanaweza wakaitumia kupata taarifa zaidi kuhusu namna ya kujitolea. Namba yetu ambayo wanaweza kutumia ni 0688 48 36. Hii inatumika na WhatsApp, lakini pia unaweza SMS na unaweza kupiga. Lakini kwa kuwa watu ni wengi, unaweza kupiga ukakuta labda mtu anafanya shughuli nyingine, usikate tamaa. Tuma ujumbe. Sema mimi ni nani, napiga kutoka wapi, ili tunapokuja kuongea na wewe, tunakuwa tayari tumeshajua kwamba sasa tunaongea na mtu wa eneo gani. Kwa hiyo tumtaarishie nini. Ukituambia kwa ujumbe wa kawaida au hata kwa kutumia WhatsApp kwamba wewe ni nani, unapiga simu kutokea wapi, parokia yako, na kama ni ya pembezoni, hapo karibu, je mna wavuvi au mna baharia, je upo karibu na bandari, je upo karibu na bwawa, upo karibu na ziwa ambalo watu wanaenda kuvuka, wanavua samaki kule. Yaani utupe taarifa ya mazingira yako, ili na sisi tunapokujia tunajua sasa huyu anataka kujitolea, ngoja tuanze kuwasiliana naye sasa, ili tuanze kazi ya kuhudumia wavuvi wa eneo lake. Kwa sababu Tanzania ni kubwa. Ukianza tu Tanga mpaka Mtwara pale, yani hizo BMU hizo mpaka kule chini sio mchezo. Alafu bado uende Kigoma kwenye ziwa Tanganyika. Ziko landing site za wavuvi zipo za kutosha. Hatuwezi sisi tukafika kote huko. Tunawategemea wajitoleaji ili tuweze kufika kote huko.
Na kama ambavyo umesema, kwa kweli kanisa Katoliki ni tajiri. Sasa hebu turejee watu wa madhehebu na dini zingine, wao mnawashirikisha vipi katika utume huu? Katika utume huu kwa kweli sala na maombezi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wanakaribishwa nao kufanya sala na kuwaombea hawa wavuvi na mabaharia. Lakini vile vile wanaweza wakajiunga pia. Sawa wanaweza wakajiunga, unatuma jina, kama sio wa parokia, kwa sababu ukisema parokia tutajua ni Mkatoliki. Kwa hiyo ina maana kwa katika yale mazingira kuhusu eneo la kuhifadhi la watu kuja kukaa nao na kuwasikiliza, ndio sababu kubwa tunasema kwamba Wakatoliki. Lakini sio kwa sababu kwamba wao wanazidi hawa wengine. Lakini hata mle ndani katika zile parokia zetu, katika yale maeneo wengine nao wa madhehebu mengine na dini nyingine ambao watakuwa wako tayari kujitolea, mikutano tutafanya pamoja kule. Sawa kupanga safu, kazi ya kesho tunaendaje. Hamna mtu ukiingia pale atakuuliza. Katika kanisa Katoliki hakunaga mtu anauliza umetokea dhehebu gani. Unaweza kaingia kule kanisani ukakaa ukasali mpaka ukaondoka. Hamna mtu akakuuliza kama wewe umetokea, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, umetokea wapi. Pale ni nyumba ya Mungu. Inapokea kila mtu, sio kazi yetu sisi kuchagua kabisa. Haya, umenifunza jambo zuri sana sehemu kama hiyo, na kumbe wanapokewa wa madhehebu mbalimbali yote unaweza ukajiunga, ili mradi tu ule moyo wa upendo, moyo wa kuhudumia kina nani, ndugu zetu wanaofanya kazi baharini. Hebu tupe changamoto, uzoefu wako. Yaani kuna shida gani hasa za ambazo mpaka huyu aliofikiria mwanzo akasema hapana, natakiwa ni wajali wengine? Kwa kweli changamoto ni nyingi na ni kubwa sana. Mfano unasafiri kutoka nchi moja nyingine mwaka mzima. Kuna zile meli ambazo, mfano kuna meli moja inaitwa Logos ambayo inasafirisha vitabu. Kwa hiyo inaenda ikitua mpaka izunguke mwaka mzima ndo narudi kwenu. Sawa ile meli inaendeshwa na mabaharia ile. Sasa siwezi kusema kwamba ndani ya Logos kuna matatizo kwa sababu sisi ndo tunaanza, lakini kuna meli za namna hiyo. Kuna meli ambazo kazi yake ni kusafirisha mizigo, zinaenda nchi alafu zinarudi. Lakini kuna nyingine zinatoka nchi hii, zinachukua mzigo, zinapeleka nchi hii, zinachukua mzigo, zinapeleka nchi nyingine mpaka urudi hivi. Umekaa parefu. Watoto umewaacha nyumbani, hamna mtu, yani sana sana unaweza tu kutuma hela lakini baba upo. Samahani, kuna wengine mke akishaona upo muda mrefu anaweza akaamua kuondoka zake au kuolewa na mtu mwingine. Sasa ukifika ukakuta mambo kama yale, kuna changamoto za kiroho na za kiakili. Sawa nazo unaziongezea huko. Zaidi ya kwamba umekaa mbali na familia, unafika unakuta mambo huku kumbe wewe ulikwenda kutafuta tu maisha. Na hiyo ndio ilikuwa labda ndio taaluma yako. Sawa bahati mbaya yakatokea alikotokea. Changamoto nyingine ni uharamia baharini. Wanavamiwa wale watu. Kwa hiyo unakuta mtu amerudi, ametoka wamekutana na tatizo kule baharini. Kwa hiyo ana mshtuko. Yule anahitaji huduma. Anahitaji mtu wa afya ya akili kukaa naye na kumsaidia ili aondokane na ule mshtuko, aweze kurudi kazini kwake, aendelee na maisha. Hata kama asiporudi baharini, basi arudi kuwa mtu wa kawaida ambaye anaweza. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kama amelala usiku akawa anashtuka tu analia kwa sababu alivamiwa na maharamia, kukatokea mambo yasiyotokea kule ndani kwenye meli, roho ikajaa. Sawa Kuna wengine wanafanyiwa human trafficking. Unakuta mtu yeye kaenda mwepesi tu, kaenda kajiandikisha vizuri, anaingia kwenye meli, mara anapofika kule anachukuliwa, anapelekwa sehemu tofauti kabisa kwenda kufanya vitu vingine. Anafanikiwa labda kutoroka. Sawa anakuja anatoa taarifa. Basi naye mnampokea hivyo kama alivyo kiroho, lakini pia mnawasilisha kwa taasisi husika za kidunia ambazo Stella Maris ina uhusiano nazo. Alafu wanajua kabisa mnawapa zile taarifa, wao wanakwenda sasa kufuatilia. Mbona unavyosema mtu unapoondoka hapa Dar es Salaam, unapanda meli alafu unakwenda nchi nyingine. Ukituaga kule nchi nyingine ambapo Stella Maris ipo, tunawataarifu bana Selina anakuja. Ukifika kule Selina meli anafuatwa mwenye meli, hodi tumekuja kuwatembelea, tunaomba kuuliza, tunataka tumsalimie Selina. Sasa wakute umefika. Ukute Selina hajafika na ile meli. Sasa kule kitafuata kitakachofuata.
wengine wanatupwa baharini. Kwa hiyo kama ukiwa na mwenzako ukaona watu wana taarifa zinatoka kwamba bwana kuna meli fulani yenyewe inafanya hivi vitu, basi taarifa zinapita ili watu wajue kwamba huko meli tukae nayo mbali. Wavuvi wanaenda baharini mbali, vimtumbwi zingine vinageuka, au wanakutana na wanyama wakubwa, kwa sababu vile viboti vidogo mnyama anavikisukuma huko. Sasa una boya, sawa unaweza ukalea kwa muda mfupi, baada ya hapo jua likakupiga, yale ni maji ya chumvi, huwezi kunywa, kwa hiyo inaishia tu kupoteza maisha. Na mara nyingi wengine unakuta akipoteza maisha vile apatikane tena. Sasa nani anarudi kwa ndugu kuambia ndugu amepoteza maisha ndugu yenu? Sasa unaanza kudili na yatima sasa, na wajane. Sasa maana yake yatima na wajane wako kila mahali. Sasa pale unakuta ameshatengenezwa yatima, kashatengenezwa na mjane. Kwa hiyo sasa na hiyo ndio sehemu sasa mtu anaingia. Kuna wengine wanamshtuka kwa sababu unaenda unavua ukivuta unavuta mguu wa mtu ambaye tayari samaki kashatafuna kabakisha vipande na wewe naye roho inajaa. Kwa hiyo ndio maana tunasema mapadri wetu, watawa, watu wa afya za akili, watu wa ustawi wa jamii, tungependa kuwa nao karibu kwa ajili ya hii safari yetu ya huduma. Mambo ni mengi. Kuna kufilisika, unaweza kaenda huko ukarudi, bahari imechafuka, urudi na samaki hata huyu mmoja. Au ulikwenda katika harakati, neti zikapotelea. Unarudi inabidi uje kuanza upya, utafute hela ya kununua neti, au uangalie nimerudi na samaki wawili tu sijavua chochote, ninarudi kwenye familia nafanya nini? Ndio hiyo unasema kuna katika kufanya kazi na jamii ya wavuvi kunakuwa kuna taaluma mbadala kwa ajili ya shughuli za kiuchumi katika maeneo ya zile landing site. Haya, tuwatazame wanawake wanaofanya kazi ya ujasiriamali hasa wanapokuwa kwenye hizi fukwe. Wao si mabaharia. Stella Maris, huwa mnafanya nini? Okay, kwa sasa tumeanza tu, bado hatujaandaa mipango rasmi ya kuwahudumia, lakini kama tulivyosema ndio sasa tumeanza rasmi, taasisi imeshakaa vizuri, sasa tunaanza kuandaa mipango ya kuweza kuwasikiliza na kuwahudumia. Changamoto labda nikutajie changamoto ambazo sisi tunataka sasa tuende tuziangalie zinakuaje. Kuna changamoto ya uhifadhi wa zile samaki. Sasa hivi wanahifadhi katika eneo unaweka barafu, sasa hivi unaweza kukuta barafu imeyayuka. Kwa hiyo tunafanyaje kazi na wadau ili kuwe hata na mfanyabiashara mwenye friji pale. Ukienda kulala unakabidhi, unalipia, asubuhi unakuja unaamka unakuta samaki wako bado vizuri, wale ambao hawakuisha jana, badala ya wale kuharibika. Sawa kuna changamoto katika hizi landing site. Kuna landing site nyingine hakuna tavyo. Unakuta wachuuzi wanakaa pale, akitaka kwenda chooni labda atoke pale aende sijui wapi, au watumie mazingira ya pale ambapo sio salama wala safi. Pia kuna watu wenye msongo wa mawazo kutokana na kwamba labda mambo yao hayakwenda vizuri. Kuna wengine wanaanza kutumia mpaka vitu ambavyo sio salama kwa ajili ya kutuliza akili. Sasa na wale nao kuna namna yao ya kuingia. Kuna watu katika serikali yetu wameandaliwa kuhudumia watu wenye changamoto hizo. Na sisi Stella Maris tuko tayari kuangalia tunaunganisha vipi kule ambapo, kwa sababu serikali yetu ina upendo na ina mazingira imejenga kisheria na kisera kwa ajili ya kuhudumia, lakini sidhani kama kuna watu wa kutosha wa kufikia kila mtu Tanzania hii. Hasa taasisi, yani vikundi au tuseme vyama vya kitume pamoja na taasisi au NGO tofauti ziko kwa sababu hiyo. Zilizo rasmi na zisizo rasmi ziko kwa sababu hiyo, ndio maana zinapewa na usajili na vitu vya namna hiyo, kusapoti serikali ili serikali yetu iweze kuwafikia kila mmoja. Ukienda kwa serikali ukawaendea na takwimu na taarifa zilizo kamili, wao wanafanya kazi na nini. Japokuwa bado sisi hatujaanza kwenda kwao, tuko katika eneo la kukusanya na kutakwimu na kuongea na hawa watu. Ikifika sasa tuko tayari, tutakwenda kujiwasilisha, tutagonga hodi, tuambie sasa sisi tumekuja, tulichonacho cha kuzungumza ni hiki, tunafanyaje kazi pamoja. Labda hebu acha tutazame swali moja hapa. Huyu anasemaje, mtatufikiaje Ruvuma? Ni huyo. Na mwingine anasema naomba mtufikie Songwe. Huyo ni mtazamaji anauliza hivyo. Ruvuma, Songwe,
bila shaka ukifafanua hapo kidogo, pengine kuna mtu amesahau namna ambavyo mmesema mnaweza kuwasiliana pia. Asante sana Selina. Nashukuru sana kwa wale ambao wamesikiliza kipindi chetu wakaja na maswali. Inaonyesha kwamba tunafika tunapotaka kwenda kidogo kidogo. Sasa kama nilivyosema mwanzo, sisi Stella Maris tumeanzia Dar es Salaam. Huko tunahitaji wenyeji. Kwa hiyo mnaweza mkawa wenyeji wetu. Mnatutumia ujumbe, sawa? Alafu tunaanza mawasiliano. Tuma ujumbe, wewe ni nani, uko wapi, unahusika vipi na maeneo ya wavuvi, yani kuna kitu gani kinaendelea. Tukishaanza huo mjadala, sasa tunapanga mazingira ya kufika. Huwezi kwenda mahali hujagonga hodi. Inabidi tugonge hodi, mtukaribishe. Jamani, sisi tupo, tumeshaandaa mazingira, VMU site ziko ngapi, wavuvi, yani tuanze kuwasiliana, tutengeneze mazingira. Ili sisi tukija, badala ya kupoteza muda tunaanza kutafuta mvuvi mmoja mmoja. Tunakuwa tumeshaandaa sasa mazingira kwamba sasa watu wapo, tunajua wako wangapi, tukienda tunaenda kuongea na nani kuhusu nini. Na wewe sasa ndio unakuwa mwezeshaji wetu kweli katika lile eneo. Unakuwa ndio unatupokea, unatutambulisha kwa watu wa Ruvuma, kama ni Ruvuma, kama ni Lindi, Mafia, Kilwa, Songwe, Ujiji, tusonge wapi, tumefika paroki, tuna mtawa ambaye ni padri kule Nyasa, ambaye yeye ameenda kule akiwa anatarajia kwamba atajipanga vizuri na askofu wake ili na pale na watu wapate huduma ya Stella Maris. Haya, turudie tena nambari kabla hatujakamilisha kipindi chetu, ili yule ambaye anatamani kuwa mjitoleaji katika eneo lake husika hapa nchini Tanzania basi aweze kuwa na mawasiliano thabiti. Asante. Namba ya simu yetu ni 0688 484436 0688444436. Wasiliana na sisi kwa ujumbe wa WhatsApp au kwa ujumbe wa kawaida. Saa nyingine unaweza kupiga simu kwa sababu watu wako wengi. Naweza nikaa naongea na huyu wakati wewe umepiga simu ili kwa hiyo ili sasa tusikukose. Tutumie ujumbe. Alafu sisi tutakuja tutasoma ujumbe, tutawasiliana na wewe. Haya, basi una ujumbe gani kwa jamii? Nataka kuambia jamii ya Watanzania kwa ujumla. Bahari hutuletea chakula, biashara na maendeleo. Lakini mara nyingi tunawasahau wale wanaofanya kazi majini. Yaani ninaposema bahari manake bahari, mito na maziwa. Tuwakumbuke kwa sala, kwa upendo na kwa matendo. Kama una muda, kipaji, taaluma au moyo wa kusaidia, Stella Maris inakukaribisha. Tuende pamoja katika hii safari ambayo ametutuma Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa pamoja tunaweza kujenga jamii salama, yenye matumaini na yenye utu kwa mabaharia, wavuvi na familia zao. Nilikuwa natazama hapa kitu kimoja nikataka kusema, ukiwa mratibu mjitoleaji yani uliguswa vipi na hii ili tumuone mtazamaji, yani uliguswa vipi mpaka ukaona mimi naweza kujitolea? Kusema kweli mimi katika maisha yangu yote nimevutiwa na siwezi kusema nimevutiwa, lakini nina msukumo rohoni kwangu. Kuna mstari kwenye Biblia unasema hawa walio wadogo kuliko wote katika ufalme wangu. Yani chochote utakachowafanyia utakuwa umenifanyia mimi. Kwangu mimi ile ni sehemu ya sala. Tunapoenda kwa Mungu tunamuomba vitu vingi sana. Naomba hichi, naomba hichi, naomba hichi. Lakini sala ni mawasiliano na Mungu. Na Mungu yuko kwenye uso aliye pembeni yako. Kwa hiyo ukiwasiliana naye kwa upendo, ina maana kwamba umewasiliana na Mungu. Sasa mara nyingi najikuta nikikuta na hali kama hiyo, napenda nimuone na binadamu mwenzangu naye anapata ahueni. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, sijui niseme ni ushuhuda, ni mara ya kwanza
nimepata msukumo na umri huu, uzee huu, mimi naomba nisiseme umri wangu, nimepata msukumo wa kujiunga na chama cha kitume kwa sababu ya kwamba nitahitajika kwa vitendo kutekeleza utume ule. Kwa sala, kuna sala lakini pamoja na vitendo. Yaani nione kabisa kwamba nimemuomba Mungu huyu mtu amuone, alafu vile vile nimeenda kwa huyu mtu kumsikiliza, hata kama ni kumsikiliza tu, ili na yeye apate ahueni. Kwa hiyo sijaingia katika huduma hii kwa matarajio ya kulipwa. Katika huduma kama hizi saa nyingine kunatokea miradi ya kiuchumi na nini, lakini inakuja huko baadaye. Lakini ikitokea kuna kufika mahali kuna nauli, kuna nini, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza kama umejitolea lakini ufikaji wake ni mbali. Kwa hiyo kuna mjitoleaji mwingine yeye akasema, jamani, mimi siwezi kutoka hapa nilipo, lakini ningependa watu waende sehemu fulani. Kwa hiyo yeye anaweza katoa nauli yake. Kuna wengine unajua kabisa unatakiwa ufike kule, hakuna mtu aliyejitolea nauli, unajiangalia kama Mungu amekujalia sadaka, unatafuta unakwenda. Nadhani tuweze kukamilisha kipindi chetu. Asante sana dada Jennifer kwa kushiriki pamoja nasi kutufahamisha sana utume wa Stella Maris au utume wa bahari. Basi tufunge kipindi chetu kwa sala fupi kabisa na tukamilishe muda wetu. Asante kwa na Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Bikira Maria, nyota ya bahari, utuombee. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtazamaji, hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Walei Tuzungumze. Ndani ya studio nilikuwa na mratibu wa ujitoleaji Stella Maris, lakini yeye ni Jennifer. Basi asante sana dada Jennifer. Na mimi ni Selina Joseph, sina la ziada. Shukrani kwa wale wote ambao wamefanikisha kuweza kukufikia kipindi hiki hapo ulipo, wakiwemo wapiga picha na wengine wote ambao wamefanya kazi hii. Asante na kwaheri.